Mpendwa katika Kristo, karibu katika tafakari ya siku. Leo ni Jumamosi. Injili ya leo inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 8 aya ya 5 hadi ya 17. Katika sehemu hii ya injili tunaona matukio mawili makubwa. Kwanza, Yesu anamponya mtumishi wa akida kwa kusema neno tu. Pili, anaingia nyumbani kwa Petro na kumponya mama mkwe wake aliyekuwa na homa kali. Baadaye siku hiyo hiyo jioni, watu wengi wenye magonjwa na waliopagawa na pepo waliletwa kwa Kristo, naye akawaponya wote. Ujumbe mkubwa wa injili hii ni kwamba neno la Kristo lina nguvu. Lina nguvu ya kuponya, kufariji, kusamehe na kuleta tumaini. Akida alikuwa na imani ya ajabu. Alimwambia Yesu, "Bwana, sema neno tu na mtumishi wangu atapona." Hakutaka Yesu aende nyumbani kwake. Aliamini kuwa neno la Kristo pekee lilitosha kufanya muujiza, lilitosha kumponya mtumishi wake. Yesu alishangazwa sana na imani hiyo. Alisema, hapajatokea imani kubwa namna hiyo katika Israeli. Hii inatufundisha kuwa nguvu ya neno la Kristo inapokelewa kwa imani. Imani ndiyo inayofungua mlango wa neema za Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, nguvu ya neno la Mungu haikuanza katika injili ya leo tu. Tangu mwanzo wa Biblia tunaiona. Katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alisema, "Iwe nuru," na ikawa nuru. Mungu hakuumba kwa mikono, aliumba kwa neno lake. Neno lake lilikuwa na nguvu ya kuleta uhai kutoka pasipokuwa na kitu. Katika Agano la Kale, Mungu aliendelea kuzungumza kupitia manabii. Neno lake liliwaongoza watu, liliwakemea walipotenda dhambi, liliwafariji katika mateso na kuwapa tumaini. Zaburi inatuambia, alituma neno lake akawaponya. Lakini katika Agano Jipya, tunashuhudia ukuu wa neno la Mungu. Neno hilo la Mungu likawa mwili. Yesu Kristo ndiye neno hai la Mwenyezi Mungu. Hivyo Yesu hasemi tu maneno ya Mungu, yeye mwenyewe ndiye neno la Mungu. Ndiyo maana anaposema wagonjwa wanapona, pepo wanatoka, dhambi zinasamehewa, na waliokata tamaa wanapata tumaini jipya. Hata leo Yesu anaendelea kusema nasi. Anasema kupitia maandiko matakatifu, kupitia mafundisho ya kanisa na katika kila adhimisho la Ekaristi Takatifu. Neno lake halijapoteza nguvu zake, bado lina uwezo wa kuponya mioyo iliyovunjika, kuondoa hofu, kuimarisha walio dhaifu na kutupa tumaini katikati ya changamoto mbalimbali za maisha. Swali la kujiuliza ni hili: je, tunaliamini neno hilo? Mara nyingi tunataka kuona ndipo tuamini, lakini akida aliamini kabla hajaona muujiza. Hiyo ndiyo imani ya kweli. Leo tunaalikwa kuwa na imani kama ya huyu akida. Tunapokabiliwa na magonjwa, matatizo ya kifamilia, majaribu ya maisha au kukata tamaa, tusikate tamaa. Tuseme ndani ya mioyo yetu, "Bwana, sema neno tu." Neno moja kutoka kwa Kristo linaweza kubadilisha maisha yetu. Basi leo tumuombe Mungu atuongezee imani, ili kila tunaposikia neno lake tulipokee kwa moyo wazi, tuliamini kwa dhati na kuliweka katika matendo. Kwa kufanya hivyo, tutashuhudia nguvu yake ikitenda kazi katika maisha yetu, kama ilivyotenda kwa mtumishi wa akida na mama mkwe wa Petro. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.